Kimaro, vipi, mbona umepaki? Afadhali hatujafika. Tatizo nini? Ha? Mbona tushuke kwanza? Sasa tushuke nini? Kimaro, vipi? Nimekuuliza swali hujanijibu, eti tutoke kwenye gari. Eh? Kuna nini? Mbona unijibu? Ukisikia siku ya kufanya nini? Miti yote uteleza. Na kweli? Basi leo miti yote imeteleza kwangu, na sio miti ni gari. Siku ya kufanya nini miti yote uteleza? Najua. Sasa mbona unanitolea methali? Mimi nataka nijue kuna nini? Mafuta yameisha. Mafuta yameisha? Nitarajia mafuta yatatosha, tutafika nyumbani, tutapaki, yameishia hapa. Hata tutafanya nini? Sasa sielewi hata nafanya nini. Labda tungekuwa hivi hivi hata tungetembea. Lakini gari hili. Kulisukuma hatuwezi, tutafanyaje? Au ngechukua kidomo tena tukachukua mafuta? Nipe hiyo hela. Ya basi chapu mwanangu, tunaibika hapa. Kimaro, elfu mbili. Hey, chukua mafuta. Tunaibika hapa. Tunaibika nini? Sasa hivi hamna mafuta 2000. Hata lita moja hapa haitoshi. Mafuta petroli? Au umenipa nikakunulia mafuta kujipaka? Tena mgando. Hamna mafuta 2000 sasa hivi hapa. Ruwa mangi. Nyenda. Sasa mafuta yanapandaje kiasi hicho? Usiniuze mimi. Usinioji wahusika. Kimaro, ongeza hela haitoshi. Na kama una, tafuta mbinu nyingine. Njia nyingine wapi? Kubeba ili gari mgongoni hatuwezi. Kusukuma kwenye hatuwezi. Njia gani hapo unafikiri? Unaona raha kutembelea migari mikubwa kama hii, lakini Mara chukua lako. Shida za nini? Eh? Unalielia shida za nini? Nini mbona uongee unanuna tu hapo hivi? Tukusaidieje? Eh? Habari zenu? Nzuri, dada Samani. Na mjambo. Ele, za saizi kwanza. Salama. Mjambo, nimeshindwa kukuambia shikamoo maana naona kama nimefanana na huyo. Lakini hamna shida, tuendelee. Samani, nimekuita najua una haraka zako kama mimi, na mimi nilivyo na haraka, lakini huyu dogo kanisimamisha. Kiukweli huyu dogo ana heshima, unaona, nisiwe mnafiki, ana heshima, kanisimamisha nilipo kwenye haraka zangu. Sasa nikaona nisijidai kwamba eti kwa vile nina gari hili ni boxi tu, gari nzuri imebaki nyumbani, kwa hiyo nimetembelea ili tu kwa dharura. Kwa hiyo nikaona nisifanyeje, nisimpite dogo. Mwisho wa siku naweza nikapata tatizo nini? Lakini sasa dogo amesimama hapa, kuna vitu anataka kuniambia lakini haelezi. Ndio maana kabidi nikuite mkazi mwenzangu jaribu kuongea naye. Sasa kamekuja hapa tokea muda hakajaongea chochote. Wewe una bahati sana na umekuja vizuri, umenisalimia. Yaani heshima yako ndio imekulinda. Endelea hivyo hivyo. Hapo ndio unaweza kupata msaada. Sasa lakini sasa huwa uhuru kusema unahitaji nini? Au ujala? Hebu labda mkazi mwenzangu nisaidie kumsikiliza huyu, labda pengine kana katatizo. Maana hata mimi hata hajanielezea, ni amekaa hapa amejinyata wewe. Siku moja kakito kenyeni kapole, kanyenyekevu, yani kanatia huruma. Umekula kwanza, unaitwa nani kwanza? Maana muda wote naongea pala, hata sijajua jina lako. Naitwa Selemani.
Unaona sasa jina zuri Selemani. Yaani jina kabisa la Kiislamu. Kwa maana basi maadili yako yamekuwa mazuri. Yaani umefika umesalimia nini? Kwa hiyo nidhamu yako ndio inafanya usaidiwe. Ulikuwa na shida gani labda? Dada. Sikia Mungu katoto kawato hata kana hata sahau. Kitu asele. Ah, umelelewa vizuri sana. Yaani unatakiwa usaidiwe kwa sababu maadili yako ndio yanayo kufanya hata mtu akusaidie. Ulikuwa na shida gani labda? Nimepoteza 5000 na mama. Tano ila ndogo ndo nawaza hivyo mawazo yote. Mimi nikajua labda kuna janga kubwa limekupata. Hati dada, kumbe nimepoteza 5000 ndo tunatumia muda wote hapa hivi. Wewe unasema mapema. Dada. Yaani mimi nimetembea na kadi ya benki tu hapa sina cash. Huwezi kumsaidia labda alafu ni Mungu atakulipa. Mimi kaka yangu na 1000 tu na hapa naenda kupanda gari naenda kazini. Sasa mimi toka hapa mpaka benki. Alafu nikimpakiza huku mwisho wa siku nisije nikaonekana nimemuiba mtoto wa wapi. Sasa kwa nini singetoa hela nikawa nayo kwenye mfuko cash? Nimetembea tu na kadi. Uwezi kukasaidia hiyo 1000 kakaongeza. Sio tu unaweza kuongeza hiyo 4000 ukapeleka nyumbani sio ukachapa. Maana katana kuchapa watoto kwa tukasaidie. Mimi hata nikaongezea 500 niliyoko nayo huku ndani. Tukikapa ikawa 1500 kachenda kutafuta hiyo nyingine iliyobaki sio mbaya. Sibu na akili. Kwa mimi niende kazini na miguu. Lakini dada kutoa ni moyo sio tajiri. Kashtuka. Sema ndio msukosuko wa kazi. Tuendelee kufanya kazi. Kazi ndio ilivyo. Na kweli. Tugange ajayo. Na hata mwingine. Utu simuombea. Utu mbe tusaidia kusukuma gari. Takubali sasa. Anga. Shikamo. Malaba, dogo mzima. Za saizi. Salama, ndio. Sisi hapa, mweleze basi. Sio jambo kubwa sana, wala sio dogo sana. Ni kuhusu ile gari letu bwana. Gari imetuishia mafuta njiani hapa. Tulikuwa tunaomba. Kwa heshima yako, tusaidie kusukuma gari letu. Aha, sawa. Sasa hayo mambo mbona mambo kwangu ndo kazi zangu hizi? Mmejuaje hivi mbona ndo kazi zangu hizi? Sasa hilo swala ni jepesi sana kwangu. Kwa sababu yani mimi kazi zangu hizi mimi ndo ubehe, hizi ndo kazi zangu. Maswala ya ukwandu kama haya mbona fast tu? Sasa mimi niwaelekeze kitu sawa. Hapa mimi sihitaji hata hela yenu kulipa. Napenda kaka kama hapa. Hey. Atalipwa na Mungu. Hapa mbona mchawi ni mtwala msosi tu? Mimi hata niwasaidie tu. Hera mimi kwangu waga ya sipendagi sana kivile. Hapa mchawi pale kwa mama Semeni pale. Anauza chakula 3000. Anakualita tena. Kaka, tunaomba uende. Tunaomba uende. Umesema? Naomba uende. Hamna, alafu unajua kadogo situmia hasira. Haya ni mambo ya kuelewana. Eti wewe nani ulikuwa unasema? Nani? Naomba uende. Asa basi kumbe bwana msingenisimamisha sasa hivi. Msingenisimamisha kama na mimi napoteza. Nye. Haya. Asante, safari njema. Nye, hapa mimi naambia wengine sizari kama mtaweza. Mimi ndo wa bei ndogo. Mnatupa dodo, ubehe. Aya kaeni na ukwandu sasa. Nenda bwana uko. Unakula lita?